TV, Channel Boy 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 TV, hey Channel Boy TV, Channel Boy TV. Haya, tunaenda katika mitaa yetu, tunakuta hapa wazee wapo, vijana wapo na kila aina harika, kwa sababu Channel Boy TV ni burudani kila mahali, kwa kila mahali tupo. Kwa tumefika hapa katika maeneo fulani, tumekutana na baba. Asalamu alaykum. Salama, kwema, wazima, sijui hali hapa ikoje? Kwa jina unaitwa nani na ni mwenyeji wapi? Mwenyeji hapa Bwaga. Unaitwa nani? Makamu Mudini. Makamu Mudini, maarufu maarufu kanali. Naona wengine wakuta baba. Ndio hivyo hivyo, yote yangu hayo. Haya, tumekuja hapa tunataka tujue hali ya Ramadhani ikoje katika kijiji chenu. Ramadhani ikoje? Nzuri tu. Naona watu wengine wanasema Ramadhani kali, Ramadhani mara hii imepanda, imepanda. Shona vitu wengine havinuliki, vipi kwa vitu viko juu au katika ndo katika kwako inaonekana vitu viko vizuri? Afadhali tu, afadhali tu. Kwa hiyo unaonaje mwezi mara hii umekuja katika ndugu lamba kwa ndugu kutegemea au mbara hii kumebanwa, uchumi umebana? Kubana umebana, lakini afadhali jua sio kali. Jua sio kali mara hii. Ramadhani haitulemei sana. Haya, vipi na mwezi mtukufu Ramadhani huu, na unakumbuka kusoma Qur'ani na kuswali? Nakumbuka. Kuswali sasa sijaenda. Kwa nini sasa hujaenda? Sijakoga. Haya basi, fanya haraka ndo kwa kukoga, kwa sababu muda ndo unakwenda, hujui muda gani utaondoka hapa duniani, au unasemaje? Kweli kweli. Haya basi, kwa uwezo wake Mungu akumbushe na watoto wako, akumbushe na kila mtu, mradi tuende kwa Mungu tuko hali ya usalama kabisa. Sawa sawa. Haya sasa. Basi inshallah. Asante sana kwa muda wako. Haya, okay. Hii ni Channel Boy TV kama ulikuwa ujui. Ukenda huko moa, ukenda anaenda kuvua sehemu yote, kumbuka kwamba hii ni Channel Boy TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike, pia follow katika account ya TikTok, utapata habari nyingi zaidi. Asante sana kwa muda wako. Okay.